Shaban Robert. Kwa hakika Shaban Robert kazi zake zinamueleza vizuri zaidi, kama alivyoeleza mwenyewe kuwa matendo hukidhi haja maridhawa kuliko maneno. Ni mchana wa Januari mosi 1909 kwenye kibanda kimoja kijijini Machui, katika kitongoji chenye vibanda vingi vya watu, hasa kina mama ambao wamekusanyika hapo tangu asubuhi. Kutoka ndani vinasikika vitunu vya uchungu. Bi Mwanamwema, mrefu wa haja, mwembamba maji ya kunde, alikuwa anapambana na uchungu wa kumleta duniani kiumbe wanne kuwahi kuishi katika tumbo lake, tayari akiwa na wana watatu, mwenye Khatibu, Jafar na Mwanagani. Alasiri hiyo ya siku ya kwanza ya mwaka 1909 akasababisha vigelegele baada ya kumleta mwana wa kiume. Huu ulikuwa ni mwezi wa Shaaban kwa mujibu wa kalenda ya Kiislamu. Aitweje huyu mwana? Jibu ni Shaaban. Mzee Robert au Fukwe au Suleiman akaridhia jina hili. Basi mwana akaitwa Shaaban Ufukwe, Shaaban Suleiman, Shaaban Robert. 1918 mzee Robert, ambaye majina yake mawili ya mwanzo yalififishwa na kane za kikoloni, akafariki. Shaaban akalelewa na Bi Mwanamwema na babu wake mzaa baba mzee Juma au Kanduru. Baada ya hapo jina la Shaaban Robert likagonga vichwa vya Afrika nzima kutokana na karama na kalamu yake. Maskini Shaaban akiwa na miaka 53 tu Israeli akamtembelea. Vitendo.